Naam. Ndokaya asikrukaya ye zakamba pia zamba. Shasingari njiao upande wa husu lebunjilio la maudu. Lebunjilio la maudu rijuanza rikeha winji. Rijuanza rikeha winji harumaye parka la Cornuev. Ili rishinde rikena fikra nzima na mwendo mzima na uoni uzima. Rirenzo wa nakla, rirenzo wa na mafuba, wa ukenti rido fikiria na nai. Haina mdulo na kodi ya rohoni yae. Yatunga utisaha kari leo, mdulo ya some barua ya tuanzihwa. No, sina ujua nsome zilo rohoni yao. Kuna ujua usome zilo rohoni yangu. Na ritanga nyeba zima, rambezi zima, rende mwendo mzima, rifikiri zima. Manakari na ujua haina mwanadamu leo, ya tuenda fikiria mwananya nai. Ya jea mbe nai, hawi ya jaringi midia, ya mbe izora tuhamba sonti. Karisi yao. Lewe inu, naritanga nye la Cornuevu, hou zima wa hatu. Rirenzo wa nakodi, banga rambula nao, rikenti, bamru wa madami leo, mtuta hau ministri, mtuta hau direktori, mtuta hau depite, gamta hau daula ya haki. Gamta hau daula ya haki. Haina ujo kawa kweli, wano njo umumilia. Haina utawa mfaida huwengi, wano njo umumilia. Narikela Cornuevu maudu, renti ze kodi, nuwana mafuba, nuwana mama kongomanyu, watuona mana, ekati magito. Izo de mesaji kao, tika uhima nibeiba nileo. Maudu ngarikola Cornuevu. Rirongwe wejizima, hafikira nzima, ujo kengi na mnakodi, nabako hae, yatigiavu. Assalamu alaikum.